kwenye ahadi yetu tulikubaliana ya kwamba tutaweka mkazo wa kuongezea vifaa. Leo tunakabidhi pikipiki 50 na gari ambalo ndugu zetu wamelitoa moja. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa jeshi letu la polisi. Ndani ya muda wa mwezi mmoja na wiki mbili tumefanikiwa kupata pikipiki 50. Naomba sana RPC, pikipiki hizi zianze kutuma salamu kwenye jiji letu la Arusha. Huko daraja mbili, huko si wanaita Mbauda, si wanaita wapi, kwenye matukio yote, Sakina, wapi, kokote kule, hebu vijana waanze kuingia na kushambulia, na watu waone kwamba kumbe uhai upo. Haya alikuwa sio maneno wala sio ahadi za kisiasa, sababu wakati mwingine tukisema watu wanasema maneno ya kisiasa tu, wengine hatujabatikiwa kwa wanasiasa. Malengo yetu ni kupata baskeli 100 za umeme, si kwa ajili ya watu kutoka jasho, lakini sehemu ya kubeautify mji wetu na kufanya uwe ni mji wa kisasa zaidi kama ambao tukienda duniani tunaona. Mimi natamani kabla ya mwezi wa 7, wakati naenda kutimiza siku 100, nisiwe na deni la ahadi niliyoitoa ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Makofi mengi kwa mheshimiwa. Mawazo niliokuja nao leo ambayo nimejishauri tu na Mungu wangu, badala kuwa na magari 20, nimefikiri tuende kwenye magari 50. Pasha, makofi kwa mheshimiwa. Tuende kwenye magari 50 na tutakuwa na magari yenye kada tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, matarajio yangu ya kwamba wananchi wataendelea kumunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yote tunayofanya sisi ni wawakilishi wake tu. Ametupa nafasi tumsaidie kazi, na kazi moja wapo ni kuhakikisha kwamba mkoa tunaoongoza unakuwa ni mkoa wa amani, utulivu, na watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi bila kuwa na shida yoyote.